Koroa se e bunge ya Bonchari, ase wadi ya Bomolenda, ase kinyoroki ya Riotachi, abu asa marwa etane tichili tachiribu ikomi, anya liko bakago iteru wa chinka kiwa naba obisaba banyanyimbo, bakubuatira na amo naba obisa au au, kati ya Bomo DCC, Bonchari, Grace Auma, banya liko bako ene kia buna marwa ijuu atancheiri, anya liko bakago iteru wa bunenchiremo yogo kinyege sako kia basae kia gera niga bange beswa na niri amo nobo engi wa maruwa ju na bande weka konywe ento kere ira mangana yobo salia kwene kiwa ase nchira yobo ikira nukigima nigo amaruwa yobo itani chiribu ikomi chilita anyara kwa kago siyarwa nchira ya moyo kuruwe kulege tindi kuchia saba engi ase chinse mecho mba anyara kwa bako gendra bako enga maruwa ju chubichoro cha sembe umanchu muligerelia na boroche bune metungi menge kigima ya nyara kwa kiko saliwa na wabisa baba nyanyimbo buna enchere moyo kuruge kule getindi muliketo Eric Maove nere okubwati oroboti uruwa senchira yuwe kirenu kigima achigoto manya machina ni Mr. Philip Chiruyot acting sub county commander hapa Kisii South. Tulikuwa na hii joint operation. In fact, this operation imekuwa successful. Tumeza destroy about 10,000 liters of Kangara. But people who are preparing this wali mena ikutoroka, atuchapata. Hii operation itaendelea, baga tuakikishe hii manene ya pombe imeisha. Hamujambo, kwa majina naitwa Kipkemboi Kipkulei. I'm here in the, on behalf of the county commander Kisii. Papa ametuma nikuja nifanye operation ya ku destroy illicit brew within this area. Have you seen tumeweza ku destroy around 1000 liters ya kangara ya kangara. And kama hiyo wananchi waliweza kupata fununu kwamba we are on operation then wametoroka. But actually we have managed to destroy the 10,000 liters of kangara and apparatus yenye wanatumia kuunda hii kangara. Sawa. Kwa majina naitwa Madam Grace Ouma, the Deputy County Commissioner, Kisii South. So leo hii tulikuwa na operation ya kumaliza pombe. Tumejaribu, we have gotten over 10,000 kangara. Lakini atukupata wenyewe, but tumekuwa na record ya kila boma tulipoenda na tutaendelea kuwasaka. So hii pombe itaribu na imeharibu vijana wengi. Na sisi kama serikali hatutakaa tukiona vijana wetu wakiharibika, so tutaendelea. Hii si mara ya kwanza hapa, juzi hata county team was here, before that team tena ya sub-county ilikuwa hapa na leo tuko hapa. So bado tutaendelea kubambana na hii maneno ya pombe haramu.